waongeze bebesi kutuwezo. Hai. Ya situmie. Alafu waongeze hiyo ana. We don't need this. It's your brief evaluation. We don't need that. The SRC report must take our appeal input, a comprehensive and... Connect members present. Hatuwezi kukubali kuangalia huu udhalilishaji kwa mwananchi ukiendelea. Tutakataa na tunahitaji haki kutendeka kwa Mkenya na itendeke kwa wale ambao wanafanya hii kazi. Hatutarudi nyuma. Tarehe 15 hakuna service. Ile ambayo wamekuwa kiona hapo inji ikiendelea in the out service, the out service in all the public facility imeisha kufika siku hiyo. Wasipotimiza kwa sababu tulikubaliana, wakasema tarehe 5 tutakuwa tumepata majibu. Imepita, tumewapatia wiki mbili, hawajaweza kufanya chochote na kutimiza. Lazima tuwe na kuafikiana, lazima tuwe makubaliano. Na vile wa clinic officers wametujoin, na tutafanya mgomo na hao mpaka tusikizane na serikali, wao waridhike na sisi turidhike, ndio tutarudi kazini. Hakuna kitu kubwa tunauliza serikali. Ikiwa wamepea madaktari asilimia 400 ya health risk allowance, ni kwa nini wasitupatie sisi pia asilimia 400 kama wahudumu wa afya?